Leo nimeletia master mpya. Anaitwa Shivo Shia master. Kwa sababu master huyu hajui Kiswahili, yani ni Kichina tu. Anasemaje? Hakuna master yoyote anaweza akampiga. Ni yuko vizuri kwenye mapigano, ni anapiga balaa. Ajumagisi. Si. Au yoyote yule ambaye anaweza akapigana naye yuko tayari aoneshe kipaji chake. Asi. Udogo sio size yake, anaweza akapiga akaua kama China. Kama kuna mkubwa mkubwa huko ambaye yuko vizuri ndo aje, udogo mbadilishie. Mimi nimesema hivyo. Wewe vipi? Size yako kabisa unapiga. Size yangu wapi? Wewe unaweza? Shika ataniua mimi huyo.